Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Karibu katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha, ambapo hapa tunakwenda kuona namna ambavyo vichwa mbalimbali vya magazeti vimeandika katika siku ya leo Jumamosi, mtazamaji wa ITV, namna ambavyo vimeandika habari zake katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kumbusho tu kwamba leo ni siku ya Jumamosi, Oktoba 12 mwaka 2019, na katika meza yetu ya magazeti asubuhi ya leo yapo mengi sana ambayo yamejiri. Tukianza na gazeti la Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika ndugu feki waibuka, wasababisha uhamishaji wa makaburi kusitishwa. Ni wapi? Pata nakala yako ya Nipashe upate kusoma katika habari hii ukurasa wa pili. JPM aamuru JWTZ kudhibiti ujambazi, ni kutokana na kukithiri kwa uhalifu Katavi. Atangaza msako mkali wa silaha, awaambia wakimbizi. Naam, wakimbizi wameambiwa kipi haswa? Majibu yote yapo katika gazeti la Nipashe. Mdaiwa wizi benki abambwa gesti, Kikwete ageuka mbogo. Wapotoshaji kauli zake ya wataka wawe jasiri na kujitokeza badala ya kujificha nyuma ya pazia. Katika habari picha ikionyesha nyumba zikiwa zimezingirwa na mafuriko ya maji katika eneo la mto Mtiko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika mji wa Muheza mkoani Tanga. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe linavyoonekana, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mwananchi nalo laandika JK yasema wenye maoni mseme, mstumie migongo ya wengine. Naam. Msuya asema makatibu wakuu tulichanga fedha ujenzi wa hospitali. Lakini pia ziara Magufuli iliyozindua miradi mikubwa mikoa ya pembezoni. Lakini pia Jaji Warioba asema Mwalimu Nyerere hakujikweza, alithamini utu na haki. Sugu asema nilijua sina makosa, jaji amelithibitisha. Na katika habari picha ikimuonesha Georgia, mke wa marehemu Abson Mwangonda, kulia akisaidiwa baada ya kutoa heshima za mwisho wakati wa misa ya kumwaga mumewe iliyofanyika katika kanisa la St. Peter jijini Dar es Salaam siku ya hapo jana. Skendo ya elimu, wanafunzi 18 sekondari hawajui kusoma. Naam, wanafunzi 18 sekondari hawajui kusoma. Ni shule gani hii, mtazamaji wa ITV? Pata nakala yako ya Mwananchi uweze kusoma habari hii kiundani zaidi. Katika gazeti la Habari Leo nalo laandika aliyekuwa akiiba fedha TRA kwa dakika azirejesha. Rais Magufuli ataja mambo 10 ya neema. Uandikishaji waweka pabaya Makonda na Gambo. Msekwa aeleza kauli ya mwisho ya Nyerere. Naam, gazeti la Habari Leo unaweza kusoma kauli ya mwisho ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa pili. Lakini pia mambo 10 ya neema yaliyotajwa na JPM ni mambo yapi hayo? Nakala ya gazeti la Habari Leo unaweza kusoma na kuyajua ni mambo ya yapi hayo haswa yaliyobainishwa. Gazeti la Uhuru nalo laandika Mangula ataja vihunzi vitatu kwa wagombea wa mitaa CCM. JPM aonya yoyote aliyepanga kuichezea Tanzania amepotea njia. TCRA yatangaza ongezeko la mamilioni ya watumiaji wa huduma za pesa mtandaoni. Yusufali na wenzie wapigwa faini ya shilingi 24 milioni, nyumba 4 za taifishwa. Muhazini mbaroni kwa tuhuma za wizi wa mamilioni. Naam, mtazamaji wa ITV, Yusufali amepigwa ni faini ya shilingi bilioni 24.6, na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru limeandika. Lakini pia sababu haswa za mfanyabiashara huyu Mohamed Yusufali na wenzie wamehukumiwa kulipa serikali fidia hiyo. Sababu haswa za wao kulipa serikali fidia hiyo ni zipi hasa? Gazeti la Uhuru lina majibu. Tanzania Daima sauti ya watu laandika mahakama kuu yafuta hukumu ya Sugu na Masonga. Lakini pia Kikwete agonga nyundo tena, atoa ushauri mzito, vigogo wamlilia Abson Mwangonda. Naam, waliokatwa CCM waamsha dude, RC angaka. Naam, RC kwa nini amengaka na ni RC wa eneo gani huyu, mtazamaji wa ITV? Lakini pia Kikwete agonga nyundo tena. Naam, ni nyundo hipi hiyo iliyogongwa na rais mstaafu Jakaya Mlisho Kikwete? Gazeti la Tanzania Daima linajibu hoja hiyo ya msingi zaidi, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifi naloandika Kabendera akina Kabudi wamwandikia DPP kujadili namna ya kumaliza kesi zao. Jafo awachongea Makonda
Gambo Mgirwa kwa JPM. JK asema cheo hakikumpa mzee Abson kiburi. Kinana naye aibuka msibani. Wafanyabiashara watatu waliokiri utakatishaji kulipa shilingi bilioni 24. Lakini pia jaji asema kifungo cha Sugu kilikuwa batili. Na katika habari picha ikionyesha viongozi mbalimbali wa serikali wa staff na walioko madarakani akiwemo mkuu wa majeshi General Venance Mabeyo, rais mstaafu wa awamu ya 4, awamu ya pili, lakini pia pamoja na viongozi mbalimbali wa kiserikali wakiwa katika misa ya kumwaga aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Abson Mwangonda katika kanisa la Katoliki la Mtakatifu Petro kwa ajili ya kuaga katika siku ya hapo jana. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania limeandika, mtazamaji wa ITV. Tukiachana gazeti la Mtanzania, tunaangalia gazeti la Daily News katika siku ya Jumamosi linaloandika acheni uhalifu, Magufuli awaonya wananchi. Lakini pia amewaonya ameonya wakimbizi pia kuacha uhalifu, lakini pia na kujiingiza katika vitendo vya uhalifu pamoja na vitendo vinavyosababisha matumizi mabaya ya rasilimali za nchi. Lakini pia Katavi kuunganishwa na gridi ya taifa ya umeme. Lakini pia katika habari picha ikionyesha wanafunzi wa Isukumilo na pamoja na Mpanda wakimshangilia rais JPM mara baada ya kupita katika shule hiyo wakati katika ziara yake inayoendelea katika mkoa wa Katavi. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Daily News linavyoandika, mtazamaji wa ITV. Lakini pia Kabendera amwandikia barua DPP. Habari hiyo pia imepewa uzito katika gazeti la Daily News. Katika gazeti la The Citizen linaloandika Magufuli azungumzia swala la wakimbizi. Hivi karibuni shirika la kushughulikia wakimbizi lilitaka Tanzania na Burundi kuheshimu makubaliano kuhusiana na haki za wakimbizi hao, lakini pia ni muhimu kwa wakimbizi kurejea makwao mara baada ya nchi zao usalama kuimarika. Habari hiyo imepewa uzito katika gazeti la The Citizen. Lakini pia waziri mkuu wa Ethiopia ashinda tuzo ya amani. Lakini pia Kabendera aandika barua kwa DPP kujadili namna ya kumaliza kesi yake. Lakini pia katika habari picha ikionyesha viongozi mbalimbali wa serikali wa staff na walioko madarakani wakishiriki misa takatifu ya kumuaga aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Abson Mwangonda. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la The Citizen linavyoonekana, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la The Guardian nalo laandika JPM wataka jeshi la wananchi JWTZ kudhibiti mipaka ya nchi. Naam. Serikali yalalamikia wakala wa misitu kwa kushindwa kutekeleza mahitaji ya asali. Naam, serikali imelalamikia wakala wa misitu kwa kushindwa kufikia mahitaji ya asali, kufikia kupelekea nchi kuzalisha mahitaji ya asali yanayotakiwa. Lakini pia waziri mkuu wa Ethiopia ashinda tuzo ya amani. Na sababu hasa kubwa zompekea waziri mkuu huyu wa Ethiopia kushinda tuzo ya amani ni hipi sana? Gazeti hili la The Guardian liliandika. Lakini pia habari picha ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akizungumza jambo mara baada ya ufunguzi wa miradi mbalimbali na katika ziara yake inayoendelea katika mkoa wa Katavi, mtazamaji wa ITV. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la The Guardian limeandika, na huu ndio muonekano wa gazeti hili katika kurasa zake za mbele. Mtazamaji, kufikia hapa unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yameandika habari zake katika kurasa za mbele. Na sasa tugeuzie kurasa za nyuma kwa kuangalia namna ambavyo magazeti haya yameandika habari za michezo na burudani, kwa kwanza na gazeti la Champion. Gazeti hili gazeti gwiji kabisa kwa uandishi wa habari za michezo na burudani. Champion laandika kisa Waarabu Yanga ya shusha kocha wa England, yawapeleka Waarabu CCM Kirumba. Naam. Baba Samata anasema amenishtukiza kufunga ndoa, asimulia alivyomkurupusha wako ili ndoa ifungwe. Aveva amwandikia barua DPP hukumu ya malinzi ya nukia. Simon Msuva ajibebesha zigo la Samata Stars. Lakini pia Mbelgiji airudisha combination ya Kagere na Boko. Naam. Kisa video za utupu shabiki wa Simba aitwa Basata. Lakini pia Man U yazitengea mabilioni mashine 2. Na mashine zipi hizo haswa zimetengewa mabilioni na Manchester United? Hazard sio saizi ya Ronaldo. Lakini pia Liverpool yajitosa kwa Sancho. Naam, Liverpool yajitosa kwa Sancho. Gazeti la Champion hivi ndivyo inavyoonekana katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mtanzania nalo laandika
Kibarua cha Unai Emen matatani, Ajib amponza mwamuzi kiungo Kagera Sugar. Naam. Ajib amponza mwamuzi kiungo Kagera Sugar. Lakini pia Simba kufanya jaribio la kwanza leo. Naam. Jaribio lipi hasa linafanywa na Simba na jaribio la kwanza leo? Majibu yanajibiwa na gazeti la Tanzania. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo laandika Mwandembwa aliyemtumbua Ajibu awaonya kishikaji. Naam. Lakini pia Samata aaga ukapera usiku mnene. Simba yang'ara Afrika, yapanda viwango CAF, yashtuka taifa kujipima na Bandari ya Mwalala leo. Lakini pia Yanga yaifanya Mafia Pyramids, yajipanga kuipeleka machinjioni Kirumba. Naam. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini pia katika habari picha ikimuonyesha nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars anachezea klabu ya KLC Genk ya Ubelgiji, Mbwana Samata wa pili kushoto na mkewe Neema Mgange wakifurahia jambo mara baada ya marafiki baada ya kufunga ndoa juzi usiku. Naam, gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru naloandika namba hazidanganyi Simba. Naam, Aveva Kaburu wamsalimisha kwa DPP, Msuva atoa neno Chan. Naam. Maromboso humtoi YCB. Lakini pia Misi utalii yapigwa TAF. Naam. Kibia Msimbazi, mabingwa hawa wameshinda mechi 4 walizocheza msimu huu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia Aveva na Kaburu wajisalimisha kwa DPP. Ni aliyekuwa kiongozi wa Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange Kaburu wameandika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa ajili ya majadiliano. Mtazamaji wa ITV, ni kufuatilia ushauri uliotolewa na Mheshimiwa Rais dhidi ya watu wote wanaotuhumiwa na kesi za uhujumu uchumi. Na gazeti la Habari Leo nalo laandika Yanga kuwapelekea Pyramid Kirumba. Lakini pia Aveva Kaburu wamwandikia barua DPP. Simba Yanga viwanjani leo. Na mkuu wa operation wa jeshi Meja Jenerali Fabian Kapinga kulia akimkabidhi bendera taifa mkuu wa msafara wa timu majeshi Brigedia Jenerali Suleiman Mzee tayari kwa safari ya kwenda China kushiriki mashindano ya dunia yanayotarajiwa kuanzia Oktoba 18 mpaka 27. Nandi apewa barozi wa sabuni. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Habari Leo limeandika, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mwananchi nalo laandika Moringa aipeleka Yanga CAF. Lakini pia Baba Samata alizuia ndoa ya mwanae. Naam, sababu zipi hasa? Lakini pia Yondani Fei waivuruga Stars. Naam, Yondani na Fei waivuruga Stars. Imekuwaje mpaka wamevuruga Stars? Majibu yote yanajibiwa katika gazeti la Mwananchi ni kuelekea katika kufuzu CHAN 2020. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi limeandika, mtazamaji wa ITV, katika kurasa zake za michezo na burudani. Lakini pia tutibishe na kuangalia namna ambavyo gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe limeandika. Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe andika Man City vitani kumwania Diance. Lakini pia Simba Bandari kupimana. Stars kamili ya wasili Kigali. Lakini pia Yanga ya kutana kuijadili Pyramids. Lengo ni kupanga mikakati ya kuamaliza Waarabu hapa nyumbani. Nahodha wa timu ya soka Taifa Stars na mshambuliaji wa timu ya KLC Genk ya Ubelgiji Mbwana Samata akiwa na mke wake Neema Mgange baada ya wawili hao kufunga ndoa juzi usiku. Picha ikimuonyesha nahodha huyu imeendelea kupewa uzito katika magazeti mbalimbali, mtazamaji wa ITV, ikiwemo katika gazeti hili la Nipashe ni mwanga wa jamii. Mtazamaji wa ITV, kufikia hapa unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yaliyotufika katika meza yetu ya Kumekucha siku ya Jumamosi Oktoba 12 mwaka 2019, namna ambavyo yameandika habari zake katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma za michezo na burudani. Vyema ukapata nakala yako na kusoma habari ambayo imekuvutia kiundani zaidi. Kufikia hapa nasema sina la ziada, tuende mapumziko mafupi. Tukirudi studio tutakuwa na mgeni na tutakuwa na mada tukijadili katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Kumekucha, na endelea kuwa nasi ITV Super Brand Afrika Mashariki.